Asante sana. Unajua Mr. Speaker, hii Kenya kuna vitu zinafanyika sisi tunakasirika. Sisi kama raia tunakasirika. Ruto ameiba Western Hotel. Azungumuzi na amejenga huko nyumba kubwa. Hiyo hotel inaingiza pesa mingi. Ruto ameiba Langata Primary. Imeshikana na hiyo Western Hotel. Azungumuzi kwa hizo vitu. Lakini zile mashamba watu wameng'ang'ana. Mtu amefanya kwa government ama amefanya kazi tu akajikakamua akanunua. Amejenga nyumba mzuri. Ruto hataki kuona nyumba mzuri hii Kenya. Anataka tu kuona mabati na zile nyumba fake fake. Lakini akiona magorofa mtu mmoja ako na gorofa. Tinga tinga direct. Mimi nataka niambie Ruto kama yeye kweli anadili na watu ambao wamepora mashamba, aanze na hiyo Western Hotel abomoe iende chini, aende na Ngata Primary arudishe hiyo shamba, ndio tujue ya kwamba Ruto ako serious na ile kitu anafanya. Lakini hizi vitu bwana speaker Ruto anatufanyia, na yeye akiwa atua na campaign alisema mimi nikiingia kwa ofisi hakuna mtu atatoka huko ati ametoka kazi anakutana na sufuria na brangeti na kitanda. Ni watu wangapi walikutana mavoko na sufuria na vitanda? Ni watu wangapi? Leo hii tunasikia huko sijui shamba ya Kirima ati wamepeana notice kuanzia Januari watu wakuwa wametoka. Nataka niambie wale watu wanakaa kwa hiyo shamba, tutawatetea. Lakini mlete majani kwa hii bunge. Kwa sababu Ruto anaokopa hii bunge mbaya sana. Sisi hatuwezi kufanyanga kazi ya kupaka umbwa rangi. Na nyinyi wenyewe ndio mmetuambia mko hatarini. Kwa hivyo Mr. Speaker, wale watu tuko na mandugu zetu pale Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, kuna kabila. Kila kabila imenunua hapo shamba. Hadi mkale aka hapo ndani. Lakini mimi nimeshagundua ya kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara na William Samoei Ruto. Wanaenda wanamdanganya, wanamwambia wacha tukupee pesa fulani, shamba fulani ubomoe nyumba. Wanakuweka kitanzi kwa shingo. Ni kama umechukua kamba, umeweka kwa shingo, umesimama kwa stuli, hakuna mtu yoyote na stuli kateleza ikaanguka. Sasa wewe una option ni ukufe. Hakuna mwenye atakufungua. Utakufa. Uwezi shika kamba juu. Uwezi inua stuli na mguu. Sasa wewe umebaki udai. Kwa hivyo nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, heshimu wa Kenya wenye Uhuru Kenyatta amerudi wa Kenya akijua ni wa Kenya. Wacha kurudi wa Kenya ni kama wenye ulisema ukiwa ngambo fulani ati wa Kenya ni manyani. Kweli tumejua sisi ni manyani na kibombolea manyumba. Tunaenda, tunataka tukae kwa miti. Mr. Speaker, nikimalizia na hii mambo ya Maundi Kenya. Nyinyi watu wa Maundi Kenya bado mjalia. Na bado Uhuru Ruto hajamalizana na nyinyi. Uhuru aliwaambia, mkafikiria mnampani kupigia Ruto kura. Mkasema ya kwamba, mzoe kitandawili, achukue Uhuru Kenyatta mlevi, waende walali. Sasa Raila amepumzika kwake, Uhuru wako German na bibi yake anakulana huko mzuri sana. Ana stress ati atakuwa anakula bibi sa kidogo madisi yao yamefika. Sasa Uhuru amebeba bibi yake mrembo sana. Wanakaa kule German inaingia mzuri sana na familia yake yote. Na mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta, wewe kule huyo mama sana. Mkula kabisa, kuwa na raha kumkula. Na usiogope, hiyo ni mali yako. Na ukae huko jamani kabisa. Usirudi hapa Kenya. Kwa sababu huyu mtu alikudharau. Mr. Speaker, watu wa Maundi Kenya. Ruto alisema kwa media life, ana shida na Mjaluo, ana shida na Mluya, ana shida na Mkamba, ako na shida na Mkikuyu. Na ndio hiyo amepata. Kutaneni na hiyo chuma na iwakule kabisa. Mnidharau kiongozi wenu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi hatuwezi mtetea kwa hii bunge. Kila mtu ajipange.
Nitazipika miaka 60 imeisha. Ndio tumeona Wakikuyu wamesambaratika. Nani ameleta hii mgawanyiko? Ni wile Masamwe Ruto. Kwa kufanya nini? Kuweka huko Ndindi Nyoro na Kimani Chungu. Sasa Ndindi Nyoro waongee mambo ya mafuta. Kimani Chungu waongee mambo ya mafuta. Juzi nimeona pale sasa wameacha mambo ya mafuta, wanaongea mambo ya NHIF. NHIF inasaidia nini mtu? Utaenda hata magonjwa ukiwa na njaa, magonjwa inaingia. Ruta atupee chakula, magonjwa isonge mbali. Hii tabia kutuambia NHIF 300 300 kwa sababu Ruta anajua hiyo nyumba iko na pesa mingi. Anataka kuiba. So nikisema rasmi za speaker, nataka niambie government hii kampuni venye mnatufanya, amujui Ruto, nataka nikuambie, aujui president mwenye anakuja ataingia hapo na yeye atakufanya namna gani. Hiyo ndio kitu ujue. Ujue. Jua hiyo kitu. Jua hiyo kitu. President mwenye anakuja ujue atakutreat namna gani. Venye umetreat Uhuru Kenyatta ukakula kondoo zake, hata kuku zako zitakuliwa. Hiyo tusibombelezane na tusidanganyane na uzoee hiyo. Kwa sababu Madrid Uhuru vibaya vibaya ukakula kondoo zake, ukatuma DCI kwa nyumba yake ati watoto wake wanamiliki bunduki kinyume na sheria. Former president anamiliki bunduki kinyume na sheria. Kinyume na sheria, former president. Former president. Alafu mwaria mwingine anakuja kusema ati hata upige kelele, uruke juu, utarudisha. Saa hii Uhuru hako Germany na mtoto wake. Mimi nataka niambie Uhuru, Mr. Speaker, nikimalizia, hakikisha huyo mamu umempea mimba ingine ili wajue bado uko na nguvu ya kupeana. So mimi nataka nishukuru wanabunge kwa majina kawaida, Nuru Okanga. Inaitwa aje? KCPE. Unajua nyinyi mnafikiria ni mjeshi.